tumerudi tena, tena tumerudi tukiwa sawa, wasanii wadogo, channel yetu, kila social media utapata pale, TikTok, YouTube, so enda pale, subscribe, ushare, bado comment, bado niko hapa, me I'm Daniel, Kioko. Mi naitwa Popcorn, Stinger mwenyewe, hapo ndakuangushia makomedi hapo ucheke hadi ukojoe, ama tu ukajisaidia, itabidi tu. Kwa hivyo tumekuja na shembeteng, kimbalngada hamba tapo, utakumbu tuja kunjumbu tuwa mamba tambo zitakuwa tumbu, fimbi titi. Kwa hivyo wewe, pamba tanya, fimbi titi kushembeteng na fimbi tia, utufomba tolo kwa timbi timbi, timbi TikTok. Kwa hivyo tivyo, wewe famba tanya kimbi titu manzi. Utashukumbu turi, samba tawa. Kimbalngada wamba tangu. Ai, hakuna kimbalngada man. Samba tafi. Hey, umetumbu tusi man.